Kwa majina ni Fury Trerimo, yeah. Kwa wa Aurora, biashara ni Junction. Swali langu ni kwanza na uza gava na kwanza akiwa wa kwanza, juisi pesa zilipitia kwa mkono yake. Swali langu ni je, pesa zilikuwa za governor ama zilikuwa za mwadhiriwa? Mwadhiriwa ni mwadhiriwa ni wengi sana, hata sio wenye walisemekana, ni wengi sana. So tunataka pesa zilipishwe, na hisi otafadhali, tunataka pesa zilipishwe, kwa sababu hata sisi tuko na wengine wako manyumbani. Sasa sisi ndio tunafanya biashara, ndio tuwasaidie. Tuwasaidie aje kama hizo zingine hazitatoka. Sikubu itaisha, lazima tupatwe pesa ni tukuna nguvu ya kusaidia wale wengine. So pesa zirudishwe, na yeyote mwenye najua amekula hizi pesa, hakuna tafadhali. Watu waende nyumba, waende nyumbani. Hii serikali ingine, na sisi kuchagua na wao kuchagua na watu wao. Sisi kuchagua na kuchagua na kuchagua na. So pesa zifanya nini? Zirudishwe. Hiyo tu ndio amani yenye tunataka. Amen. Tuesday. Sasa tujui hiyo pesa zilienda wapi. Kama gavana alikuwa amefurahia hii pesa ikuje, ndio aweze kufanya hiyo kazi yake ya kuipa pesa kwa watu. Sisi wenyewe tulikuwa tulichamchagua na sisi tutamtoa. Kama ni yeye na gavana na watu wake, sababu tulienda mpaka London wakati ilitolewa hiyo pesa, ikasemekana hakuna hiyo pesa ni 90 na hakuna pesa nyingine kwa watu wengine, na sisi tuliumia. Sisi wenyewe tuliona kifo. Trela ilipita nyuma yetu. Tukiwa hapo mali hata mimi nausia malenga silipomolewa, vitu yetu ilipomolewa, vitu mingi ilipotea na watu wengi wao walipotea. Sasa tunajitaka kujua hiyo pesa zilienda wapi. Sisi wenyewe tuliwachagua na sisi tutawatoa. Kama turudishe pesa yetu, watolewe mara moja kwa sababu watu wengi walikuwa waliwachwa kazi na wengine walikuwa wenye kufuata yeye. Kama ni assistant yake atashikilia akuwe kama hiyo ndio tumesema. Hiyo ni mambo yetu na sisi wenyewe tulikuwa tunataka pesa haki yetu kutendeka. Nilipata shinda na pesa hatujui sikienda wapi. Tunataka kujua pesa zetu sikienda wapi. Kuna watu walikufa na wengine wako manyumbani na wengine mahospitali na hawana pesa ya kuwasaidia. Sasa tunataka kujua hizo pesa zilienda wapi. Ikiwa ni mtu alikula aende nyumbani na watu yake. Hata sisi tuko na shida mingi sana. Yani. Tulikimbia sana. Hata mimi karibu nikatike mgongo nikikimbia sana nikitoroka. Na sisi tunataka kujua hiyo pesa nilipwe. Nilikuwa nataka wenye waliadhiriwa walipwe. Ikiwa ni mtu alikula, kama ni MCA na magafa na wote waende nyumbani. Koroidi. Sia mwa magobo pikia. Chegibet pik bagenye. Kikura ra bayel ra soy amengit tap kedawa ogo MCA never go run not nenda sigilai amache amwachi ogas ago nay gole moye bi gole kimache ko telel koron okichega tirin tos chegi be pitla ago be tuku ka tuku ago stoye ke ichege che ki pandu ga ti gengi go Mwapie sababu MCAs watapiga kura kesho. Watapiga kura kesho waamue wenye walipa pesa yenu waende nyumbani ama warudishwe tena. Chini nyumba sasa mtazema hiyo. Sasa hiyo ndio mtazema. Okay, I'm going to go down.
tunataka muongee ndio watu wasikie kuwa kuna watu ambao hawajafaidika pesa zilizenywa watu wakaweka mifuko zao hivyo ndio tunataka mimi nikata mguu wa kupita kupita watu kupita wa kupita wa kupita watu waende nyumbani poa yangu watu waende bali kwa ajili ya nyumbani na watu yangu Ni na kwa mama hapa.